Umekuaje sasa? Haja kuna wasewa metaminatiwa job. Utaminatiwa tena? So, mimi kwa mmoja wao, kwenye tume. Ayuko, ayuko. Sini besti yako kani umuongea aje? Ameenda salon. Hiyo movie na bamba. Haigezi ni mpya. Nani unandafuta? Wani Ruth anafika haraka aje? Ni wewe? Hey, ni mimi. Umerudi haraka? Ai, si kwa nikae, si ndiko nitesta kazi. Hey. Kwa aje? Ami, niko sawa. Mazuri? Kulikuwa sana. Mimi niko hapa tu naona mtu. Uko fiti? Niko sawa mimi. Uko shuko sawa? Tu hizo tu mastress za job tu ndio zinanisumbua kidogo kichwa. Otherwise mimi nawaachia kitu kama movie pale. Vitu zitakuwa fiti. Zitakuwa sawa. Nimeenda. Kama nikafanya retouch. Kasema wacha sasa nirudi kwa nyumba. Umekula? Mimi nimekula tu hapa tu. Nimekula tu. Mekula nini? Zinaitwaje? Hizo ma sweet potatoes. Sawa basi. Niko fiti. Yeah. Nasikia tu kuchoka. Kuchoka ndio nimechoka. Mimi hata sikuwa najua kama utarudi haraka hivyo. Kwa nini? Asini vile tu mimi niko prepared psychologically. Juu niliambia 4 hours, unarudi tu after 1 hour. So haikuwa na kazi mob. Hakukuwa na watu mob. Oh. So sasa nikaenda tu kinifanya nikitengeneza direct karibu. Sawa basi, ni watu wako. So wacha nitafute kitu tukule. Sawa. Nianze kujiprepare. Unajua siku inaingia. Wacha ni change. Sawa. Sasa naye ananiharibia. Niko na mali atakaa. Yanakuja tu niitie tu. Hello. Ruth. Kwanza usikuje kumekujwa. Amekuja amerudi. Kwa hiyo mimi niko sawa. Kwani ulikuwa unaongea na nani? Nilikuwa naongea tu na msee wa job tu hapa. Naongea tu na msee wa job. Ngo mnasema? Alikuwa nilikuwa namuuliza vile kunaendelea. Ndio aniambie vile kunaendelea. After nimemuuliza vile kunaendelea. Na uko sawa? Mimi niko sawa. Yaani hiyo kitu nasikia inanikula sana akili. Sasa uko shuko sawa babe? Niko sawa mimi. Sawa basi. Wacha. Wacha niende nitafute mboga. Nirudi. Sawa. Sawa. Haya. Sawa, kuna yangu kwanza. Tufanye kuchate kwa sababu hii kupigia simu naona mimi hapa ndashikwa nayo. Wacha tu ni tuchat, ingia WhatsApp sawa. Nimerudi. Kofiti? Mimi niko sawa. Yeah. Mimi pia niko fiti. Nimeenda pale kwa mboga nikaboeka niaje. Kwa nini? Nimeenda nikapata line kubwa, alafu unajua mama plot vinyo kwa gharama shene. Mwapata mboga. Sijabai. Sasa vile nimeona hiyo nini imekuwa mob. Nikasema hapana, wacha nijipange. Madhe alikuwa anataka nini hiyo pia. Madhe anakuwa na stress pia. Mimi nikaona tu nijipange. Vile nimepata hiyo line kubwa hivyo. Kwa sababu hata nijipange.
Simu yako inapigwa. Shika. Huyo anatuatakia time zetu za hapa home. Kwa nini? Sinuona sana tupigia simu na sisi tunaendelea kuongea stories zetu. Kwa nini nani? Na yao tunafanya tu tulikuwa tunafanya na yeye job mali kongini nilikuwa nafanya huko Changamwe. Mm. Yeah. Na singechukua tu simu sikia nakwambia nini labda amekutafutia job nyingine. Yule hawezi kuwa ananiambia kitu wa maana. You never know. Yule hawezi kuwa ananiambia kitu wa maana niko sure tu. Ah sawa basi. Sasa acha mimi niingie hapa kitchen niende nipike pike. Tu sasa naona time umekuwa mbaya. Acha nipike nime change point nipike kitu tofauti. Sawa. Mm. Ruth umechoma. Wala unipike na inaonekana.